itawasisitiza watumishi wa umma kufanya kazi kwa bidii na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu pamoja na miongozo iliyopo kwa madhumuni ya kufikia lengo la kuwa na nchi yenye viwanda na uchumi wa kati kwa wananchi wetu ambao ndio wadau wakuu wa huduma zitolewazo na serikali yetu. Hii ya utumishi wa umma itatumika pia kwenye kuhakikisha usahihi wa taarifa za watumishi waliopo kwenye himaya zetu. Kutumia fursa hii kwa maana ya wiki ya utumishi wa umma, kukutana na watumishi wa umma, nafikiri hilo ndio la msingi. Tukitoka hapa, nini kinachotakiwa kufanya? Ni kukutana na watumishi wa umma katika maeneo ya kupokea mrejesho kuhusu changamoto mbalimbali na maoni kuhusu utendaji kazi, pia kupanga siku za kukutana na wadau wa nje. Hili Mheshimiwa Waziri amesema tulisisitize sana, tuwe na ratiba zilizo bayana, zijulikane kwa wadau wetu, kwa maana ya watumishi nao waongoza. Tuwe na siku, tunajua tuna forum za mabaraza ya wafanyakazi, lakini kuna siku zingine za kusikiliza watumishi moja moja. Tuna vitengo vyetu vya malalamiko vitumike ipasavyo kuweza kusikiliza matatizo ya wadau wa ndani na nje. Nafikiri hilo la msingi, na tutakuwa tukiliangalia kwa maana ya Ofisi ya Rais Utumishi na Serikali kila mwaka, tuone progress kwenye hilo eneo kwa sababu lina kelele nyingi na changamoto nyingi.